Deodatus Mahinyila. Niwashukuru viongozi wote wa BAVICHA mliopo kwa kunialika, na nianze kuwatakia heri nyinyi na kupitia ninyi niwatakie heri vijana wote wa CHADEMA na kwa kweli vijana wote wa Tanzania. Heri ya maadhimisho ya wiki ya kuzaliwa kwa CHADEMA. Leo nitazungumza zaidi kwa sababu ni baraza la kidijitali lililoitwa na vijana. Nitazungumza zaidi kuhusu masuala ya vijana, na naamini katika kipindi cha wiki hii ya maadhimisho napata wasaa mwingine wa kuzungumza kuhusu masuala ya chama kwa ujumla wake. Kwa hiyo niwatakie heri sana tunapoelekea tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2026 ambayo itakuwa ni kumbukumbu ya siku ya chama kupata usajili kamili, ambapo chama kilipata usajili kamili tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1993 na kupewa cheti cha usajili namba 3. Kitendo cha kupewa cheti cha usajili ni kama vile chama kilikabidhiwa cheti cha kuzaliwa. Sasa chama tuliamua kuiteua siku hii ya tarehe ya cheti cha usajili wa chama, ambapo chama kilipata sasa usajili kamili au wengine wanaita usajili wa kudumu kama ndio siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa chama. Ingawaje kwa maana ya kuundwa kwa chama chenyewe michakato ilianza kuanzia mwaka 91, lakini uamuzi kabisa wa kuunda chama na kukipa jina na kupitisha katiba ya kwanza ya chama ambayo ilitumika wakati wa kwenda kuomba usajili wa muda wa chama. Mchakato hiyo ilifanyika mwaka 1992 na mwezi Mei mwaka 92 ndio chama kilianzishwa kwa maana ya kupitishwa kwa katiba ya muda ya chama, kuchaguliwa kwa viongozi wa mpito wa chama kwa ajili ya kuanza rasmi mchakato wa kupata usajili wa muda. Kwa haya yalifanyika mwezi Mei mwaka 1992, lakini mchakato huo ulichukua muda mrefu mpaka pale chama sasa kiliposajiliwa rasmi na kupata usajili kamili tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 93. CHADEMA kimsingi toka kuanzishwa kwake imepita katika vipindi vikubwa viwili kihistoria. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha toka chama kilipopata usajili kamili mwaka 93 mpaka mwaka 2006, na baadaye nitaeleza kwa nini nasema chama kimepita katika vipindi vikubwa viwili vya mwanzo vya kuanzishwa kwa chama na kuimarishwa kwa chama. Na sasa chama kiko katika kipindi cha tatu, naweza kusema kutoka tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2025 chama kimeingia katika kipindi kingine cha tatu. Kipindi cha kwanza cha chama ambacho nitakizungumza kidogo katika muktadha wa baraza la vijana kilikwenda mpaka tulipofikia hatua ambapo chama ilibidi kizinduliwe upya. Yani chama kilizinduliwa upya kama vile kinaasisiwa upya, na uzinduzi wa upya kabisa wa chama ulifanyika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2006. Kwa hiyo tulifanya tukio kabisa la kuzindua chama upya kabisa, kuzindua bendera mpya ya chama, kuzindua mabaraza ya chama, kuzindua kadi mpya za chama na kuanza usajili upya kabisa wa wanachama wa chama. Hiki kilikuwa ni kipindi cha pili ambacho nitakielezea na sababu za kuwepo kwa kipindi hicho cha pili cha kisiasa katika historia ya kuanzishwa kwa chama. Kwa kuwa leo ninazungumza zaidi katika muktadha wa kuanzishwa kwa BAVICHA na masuala ya vijana, nitaanzia mazungumzo yangu mwaka 2003
mazungumzo yanayohusu baraza la vijana la chama, ingawaje nitakapokuja kuzungumza kuhusu mazungumzo juu ya historia ya kwangu ya kisiasa nitaanzia mwaka 98 na ndani yake kidogo kutakuwa na historia kidogo ya Chadema kuanzia 98. Lakini katika muktadha wa baraza la vijana nianzie mwaka 2003. Mwaka 2003, wakati huo nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini vile vile nilikuwa kiongozi katika taasisi kadhaa za vijana. Niliandikiwa barua mwaka huo wa 2003 na chama cha Chadema. Wakati huo sikuwa mwanachama wa Chadema. Wakati huo Chadema mwenyekiti wa chama akiwa marehemu mzee Mohamed Makani maarufu kama Bob Makani. Na niliandikiwa barua na mwenyekiti wa wakati huo wa chama kwa niaba ya kamati iliyokuwa imeitwa ya kufanya mapitio ya sera za chama, na nikawa nimealikwa na chama kwenye mkutano wa kongamano lililoandaliwa na chama lililofanyika pale ukumbi wa Landmark Hotel Ubungo mwaka huu 2003, ambalo lilikuwa ni la kupitia upya sera za chama. Na mimi nilialikwa mahususi kwa sababu nilikuwa mwanaharakati wa masuala ya vijana kupitia rasimu ya sera ya vijana ya Chadema na kuipitia katiba ya Chadema katika jicho la masuala yanayohusiana na vijana. Kwa hiyo nilipokea ule mwaliko na nikapitia nyaraka ya katiba ya Chadema ya wakati huo na rasimu ya sera ya vijana ya Chadema ambayo ilikuwa inapelekwa kwenye ile kongamano ambayo ilikuwa inajadili sera mbalimbali, na nikatakiwa kwenda kutoa mada kwenye kongamano hilo kuhusiana na katiba ya Chadema katika muktadha wa vijana na sera rasimu ya sera ya vijana. Nikafika katika kongamano hilo, nikakutana wakati huo na timu kubwa tu ya viongozi wa Chadema wakati huo. Mwenyekiti mzee Edwin Mtia akiwa mwenyekiti mstaafu alikuwepo, mzee Makani mwenyewe ambaye alikuwa mwenyekiti wakati huo alikuwepo, na mwenyekiti watatu wa Chadema Freeman Mbowe alikuwepo wakati huo akiongoza hiyo kamati ya mabadiliko au ya mageuzi ndani ya chama. Kwa hiyo nikafika kuzungumza, na mambo mawili makubwa ambayo niliyasema wakati huo kwenye kongamano hilo ni kwamba nilipoipitia sera ya vijana ya Chadema nikagundua kwamba ilikuwa ina mapengo katika kutoa mwelekeo juu ya ushirikishwaji wa vijana katika maamuzi na ushiriki wa vijana katika siasa. Kati ya mambo ambayo yalikuwa yanakosekana katika iliyokuwa wakati huo rasimu ya sera ya vijana ya Chadema ni pamoja na Chadema kutoa ahadi kwa vijana wa Tanzania, kwa sababu sera ni ahadi au matamko ya kisiasa juu ya matamanio ya chama cha siasa au kikiingia serikalini kuweza kutekeleza yale ambayo yanatekelezwa. Sera ile ya vijana haikuwa imeweka kipaumbele ushiriki wa vijana kwenye vyombo vya maamuzi vya kiserikali kwa maana ya bunge, ushiriki wa vijana kama kwenye siasa kama madiwani, na ushiriki wa vijana mpana katika vyombo vya maamuzi. Na haikuwa imependekeza jambo ambalo wakati huo wanaharakati wa vijana tulikuwa tumelishikia kidete sana juu ya kuanzishwa kwa baraza la vijana la taifa. Kwa hiyo nikapendekeza kwamba kwa hali ya nchi yetu ilivyo, kwa idadi ya watu katika nchi yetu na mwelekeo wa nchi, Chadema ikitaka kukua, kwa sababu wakati huo Chadema haikuwa taasisi kubwa sana kama ilivyo sasa, ni lazima kutoa nafasi kubwa zaidi kwa vijana. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza kubwa ambalo nilipendekeza. Jambo la pili ambalo nilipendekeza, na hili lilihusiana na katiba ya Chadema yenyewe. Ndani ya katiba ya Chadema vijana walikuwa wametajwa kama sehemu ya muundo wa chama, na vijana walikuwa wamewekwa kwenye kamati za chama
katika kila ngazi kulikuwa kuna kamati ya chama, kamati ya utendaji ya chama, na kwenye hiyo kamati ya utendaji ya chama, kwenye hiyo katiba ya zamani ya Chadema, kulikuwa kuna wawakilishi wawili wanaowakilisha vijana kwenye kamati ya utendaji, mmoja akiwa ni mwenyekiti wa vijana na mwingine akiwa ni katibu wa vijana kwenye ngazi mbalimbali. Na kwenye ngazi ya taifa kulikuwa hakuna mwenyekiti au katibu wa vijana, kulikuwa kuna mkurugenzi wa vijana ambaye alikuwa anaingia kwenye sekretarieti ya chama. Nikakiambia chama cha Chadema wakati huo mwaka 2003 kwamba kwa muundo kama huo wa kisiasa Chadema haiwezi, katiba Chadema haiwezi kukua kisiasa na haiwezi kupanuka kwa sababu haina vyombo vingi vya kiuendeshaji, vya kiutendaji na vya kimapambano. Na sio tu Chadema yenyewe haiwezi kukua kisiasa, bali pia vijana wa Chadema hawezi kuwa na jukwaa pana la kukua kisiasa na kuendesha mapambano makubwa ya kisiasa, kwa sababu vijana wamefinywa, wamo ndani ya mfumo wenyewe wa chama, na viongozi wa vijana wanachaguliwa na chama badala ya viongozi wa vijana kuchaguliwa na vijana wenyewe, muundo ambao hauwezi kabisa kufikisha kilele cha mapambano ambayo Chadema inakusudia. Kwa nikapendekeza kwamba ni vyema katiba ya Chadema ikafanyiwa mabadiliko makubwa, kukawepo baraza la vijana la Chadema, ili Chadema kuwe na chombo ambacho vijana wanachaguana wenyewe, wanajiendesha wenyewe, wanaongozana wenyewe, na wanakuwa na wanachama wao kwa upana wao, wanakuwa na uhuru wao. Na hapo ndipo ambapo moja, kutakuwa na chombo chenye nguvu cha vijana wa Chadema, lakini upande mwingine chama nacho kitavutia vijana kwa kiwango kikubwa, na hivyo hatimaye chama kitakuwa na nguvu kubwa. Na nikasema hilo vile vile lifanyike kwa upande wa wanawake. Kwa tukajadiliana mambo mengi sana kwenye lile kongamano la mwaka 2003. Baada ya kongamano lile nikafuatwa na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kufanya hayo mabadiliko ndani ya chama, ambaye alikuwa baadaye ndo akaja kuwa mwenyekiti wa 3 wa Chadema, mwenyekiti Freeman Mbowe. Akaniambia kwamba mapendekezo yako ni mazuri, lakini sasa ukiyatoa tu kama ambavyo umeyatoa kwenye kongamano alafu yakabaki tu kama ni mapendekezo, kukawa hakuna njia ya kuyafanya yatekelezwe, mwisho wa siku tunarudi kule kule. Kwa hiyo akanishawishi kwamba kwa nini usikubali kujiunga na Chadema alafu ukashiriki kwenye kuyafanya hayo mambo yatokee. Kwa hiyo akanishawishi kwamba niingie na kwamba nikiingia nichukue jukumu la kuongoza masuala ya vijana ndani ya Chadema, ili hatimaye yale ambayo tumependekeza yaweze kufanyika. Mimi wakati huo of course kwanza nilisita kwa sababu nilikuwepo tayari katika masuala ya harakati za vijana, ikiwemo harakati za kisiasa bila kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa. Na kuanzia mwaka 98 na hasa kuanzia mwaka 99 nilishiriki sana kwenye harakati za vijana 99, 2000, 2001 na kuendelea. Kwa hiyo nilishakutana sana na viongozi wa vyama vya siasa, wa vijana, wa vyama vyote vilivyokuwa vikubwa wakati huo, na sio kukutana nao tu kwenye makongamano na kwenye mikutano. Nilishiriki kutoa mafunzo kwa viongozi wa vijana wa vyama vya siasa wakati huo. Kwa nilikuwa na vifahamu vyama vya siasa vyote, chama tawala na vyama vya upinzani, na nilikuwa na mashaka kidogo kuhusiana na namna vyama vya upinzani vilivyokuwa, na nikawaambia mimi sioni seriousness katika vyama vya siasa vya upinzani. Kwa hiyo naona kama vile unaweza ukaingia ikawa ni kupoteza muda tu, kwa sababu ya mambo ambayo pengine wakati naeleza kuhusu historia yangu ya kisiasa naweza nikayaeleza ni hiyo experience kati ya mwaka 99 mpaka mwaka 2003. Kwa hiyo nikakubaliana naye kwamba
niingie kwa majaribio, niendelee na shughuli zangu za harakati nilizokuwa nazo, lakini wakati huo huo nifanye majaribio ya kuongoza vijana wa Chadema ili kupima ile seriousness. Kwa hiyo mwaka huo wa 2003 nikiwa bado kwenye taasisi zisizo za serikali za vijana, nikateuliwa kuwa mkurugenzi wa vijana wa Chadema nikiwa sina kadi ya wanachama wa Chadema. Kwa hiyo kwa kweli pengine inawezekana ndio mkurugenzi pekee wa Chadema niliwahi kuwa mkurugenzi bila kuwa na kadi ya wanachama wa Chadema mwaka huo wa 2003. Kwa nikaanza kuongoza, na haikuwa imetangazwa hadharani kwamba nimeteuliwa kuwa mkurugenzi wa vijana, lakini mwaka mzima wa 2003 niliongoza kurugenzi ya vijana na kujaribu kusukuma hayo mabadiliko, kusukuma hayo maboresho na kuweza vilevile kukifahamu chama kiundani kabisa nikiwa makao makuu ya chama. Na baada ya kukaa kwenye chama toka hiyo 2003, 2004 nikakata shauri ya kujiunga moja kwa moja na chama cha Chadema, na nikafanya mkutano na waandishi wa habari. Wakati huo tofauti na vijana wa sasa, mna faida kubwa sana ya urahisi wa kukutana na vyombo vya habari na hata urahisi wa kuzungumza kupitia mitandao ya kijamii. Enzi hizo mitandao haikuwa imefikia kiwango ambacho kiko hivi sasa. Kwa hiyo nikaita waandishi wa habari pale ukumbi wa idara ya habari Maelezo, nikatoa tamko kwamba nimejiuzuru nafasi zangu za kiuongozi nilizokuwa nazo kwenye taasisi za vijana, na nimejiunga na Chadema. Na wakati huo nikatangaza moja na kwenda kushirikiana na viongozi wengine wa Chadema kuweza kufanya mageuzi kwenye masuala ya vijana ndani ya Chadema, lakini wakati huo huo najiandaa kwenda kushiriki, kuonyesha mfano kwa vitendo kwa vijana juu ya kushiriki kugombea uongozi na kushinda. Na nikatangaza wakati huo mwaka 2004 kwamba mwaka 2005 nitagombea ubunge. Sikutangaza jimbo, lakini nikasema nitakwenda kugombea, kuonyesha mfano vivyo kwa vijana kwamba inawezekana vijana kugombea na inawezekana vijana kugombea na kushinda. Wakati tunafanya hayo maamuzi, hali ya kisiasa kwa upande wa vijana Tanzania na hata ndani ya Chadema haikuwa kama ilivyo sasa, ambapo kuwa kijana ni sifa. Kwa sasa kuwa kijana ni sifa, watu wanapendelea zaidi viongozi vijana na wanaona vijana ndio ambao wanaweza kuongoza vizuri zaidi na kufanya mabadiliko. Wakati huo vijana walikuwa wanaonekana kama ni taifa la kesho hivi, na hata Chadema wakati inaanzishwa hali ilikuwa hivyo vile vile. Vijana walikuwa wanaonekana kama ni watu ambao wanatakiwa kuwa wafuasi zaidi, wanatakiwa kuwa washabiki zaidi, lakini sio wenyewe ndio kuwa mstari wa mbele kwenye kuongoza. Kwa nikaingia, tukashiriki kwenye wakati naingia tayari, wakati nachukua kadi ya wanachama, kama nilivyosema niliingia toka 2003. Kwa hiyo yaliyotokea mwaka 2004 mpaka akachaguliwa mwenyekiti Freeman Mbowe niliyashiriki, lakini bila kuwa mwanachama wa Chadema. Kwa hiyo wakati nachukua rasmi kadi ya wanachama, tayari uchaguzi ulikuwa umefanyika ndani ya chama na mwenyekiti mpya na katibu mkuu mpya walikuwa wamepatikana, na nikateuliwa kuwa mkurugenzi. Nikaingia kwenye sekretarieti ya chama na tukawa na kazi ya pamoja ya kukiandaa chama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Kwa tukaingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2005, na kwa sababu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2005, yale mapendekezo yote ya kufanya mabadiliko ya kikatiba ndani ya Chadema, kuwezeshwa kuundwa kwa baraza la vijana, hatukuanza kabisa kuyatekeleza. Kwa tukaingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2005 ambapo Chadema ikagombea urais kwa mara ya kwanza, wakati huo mgombea urais wa Chadema akiwa mwenyekiti wa wakati huo Freeman Mbowe, na mimi nikagombea ubunge jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Sasa ya kwangu ya kugombea ubunge pengine nitazungumza atakapokuwa nazungumza zaidi kuhusu historia yangu ya kisiasa. Kwa tukaingia kwenye uchaguzi ule ambao kwa kweli ulikisaidia chama kuamka.
uamuzi wa kusimamisha mgombea urais kwa mara ya kwanza na uamuzi wa kusimamisha wagombea wengi wa ubunge na wengi wakiwa vijana ulikisaidia chama kupata hamasa, kupata mwamko ambao ukawa ni mtaji wa kisiasa wa kuanzia katika mapambano yaliyofuatia baadaye. Tulipomaliza uchaguzi wa mwaka 2005 tukafanya tathmini ya kuhusiana na uchaguzi huo 2005 juu ya ni maeneo gani ambayo yalipelekea chama kutokufanya vizuri kwenye uchaguzi na kutokushinda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kati ya mambo tuliyoyatathmini tukaona tujifungie, tukafanya retreat ya chama ya kukitafakari na kutengeneza mpango wa kwanza kabisa wa chama wa miaka mitano. Kwa hiyo wakati huo sasa ndo tukaanza utamaduni wa kutengeneza mipango ya miaka mitano kila chama. Kwa mwaka 2006 mwanzoni tukatengeneza mpango wa kwanza wa miaka mitano, na tulipojifungia kutengeneza mpango huo wa miaka mitano tukagundua kwamba kuna udhaifu wa kitaasisi wa ndani ambao inabidi tufanyie mabadiliko makubwa ili kukiwezesha chama kuwa mstari wa mbele kwenye mapambano. Pamoja na mambo mengine ndio tulifanya uamuzi kwamba tutengeneze bendera mpya ya chama, kadi mpya za chama, lakini vile vile tuanzishe mabaraza ya chama, kwa maana ya baraza la wanawake, baraza la wazee na baraza la vijana. Kwa hiyo tukapewa kazi sasa nikawa katibu wa kamati ya kuandika upya katiba ya chama, kamati ambayo mwenyekiti wake alikuwa Profesa Mwesiga Baregu, kuwa na wajumbe kadhaa, na tukagawana majukumu, na mimi pamoja na kupewa eneo la kuandika rasimu ya itikadi na falsafa ya chama na tafsiri za rangi ya bendera ya chama, nikapewa kazi pia kusimamia maandalizi ya miongozo ya mabaraza ya chama. Kwa nikaunda timu ya watu watatu ya kuwasaidiana nao katika kuandaa hiyo miongozo, mmoja kutoka baraza la wazee, mmoja kutoka baraza la vijana, na mmoja kutoka, wakati huo sio baraza la vijana, ilikuwa kurugenzi ya vijana, kurugenzi ya wanawake, na mjumbe mmoja wa viongozi wazee. Kaanza kuandika mwongozo. Kwa mwongozo wa kwanza kabisa kuandikwa katika chama wa mabaraza ulikuwa ni mwongozo wa baraza la vijana, na ndio ambao ulitumika kuongoza uandishi wa mwongozo wa baraza la wanawake. Wazee wao wakaja kupitia kamati yao ndogo, wakaja kuleta mwongozo, mapendekezo yao tofauti kidogo na vile ambavyo mwongozo wa baraza la vijana ulikuwa. Kwa hiyo tukaenda, mengine pengine mnaweza kwenye maswali, lakini mpaka kilele chake kikawa kuitwa kwa mkutano mkuu wa chama. Mkutano mkuu wa chama uliofanyika katika ukumbi wa PTA Temeke tarehe 13 mwezi Agosti mwaka 2006, ambao ulipitisha katiba mpya kabisa ya chama ambayo ilifanya mageuzi mengi kidogo, ikiwemo mageuzi haya ya kuanzisha mabaraza ya chama. Na katika mkutano mkuu ule wa chama, kabla ya mkutano mkuu wenyewe wa chama, mara baada ya mkutano mkuu wenyewe wa chama kupitisha kwamba sasa tumeanzisha mabaraza rasmi ya chama, mkutano mkuu wa chama uligawanyika katika makundi matatu. Wale wenye umri wa wazee wakakaa kwenye mkutano wa wazee, wenye umri wa vijana wakakaa kwenye mkutano wa vijana, na wenye umri wenye jinsia ya kike wakakaa kwenye mkutano wa wanawake. Kwa ikawa ndio mikutano mikuu ya kwanza kwa kweli ya mabaraza, na miongozo ile ambayo tayari tulikuwa tumeshaandika rasimu ikapitishwa siku hiyo, na hatimaye tukaita vyombo vya habari sasa na tukatangaza chama kuzinduliwa upya, na siku hiyo tukatangaza kwamba tumezindua tumaini jipya la Watanzania, na sasa ndio baraza la vijana likawa limeanzishwa rasmi. Kwa kama mtu akiuliza tarehe ya kuanzishwa kwa baraza la vijana la Chadema, basi ni kwamba baraza la vijana la Chadema na mabaraza yote mengine ya chama kwa maana ya vijana, wazee na wanawake yalianzishwa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2006. Kwa baada ya kukizindua chama upya, tulizindua vile vile ajenda mbalimbali za kisiasa za kuzibeba
na ajenda kuu za chama wakati huo zikawa ni ajenda kuu tatu. Ajenda ya kwanza ikawa ni kupiga vita ufisadi. Kwa chama kikawa ni chama cha mapambano dhidi ya ufisadi katika nchi, na tukawa tumesema kabisa wazi kwamba mabadiliko ya kweli katika taifa letu, na hii sentensi tukawa tunainukuu mara kwa mara kwamba mabadiliko ya kweli katika taifa letu hayawezi kuletwa na chama kile kile chenye viongozi wale wale kikiendeleza yale yale na kadhalika, na kikitawaliwa na ufisadi. Kwa ajenda ya kwanza ikawa ni kupiga vita ufisadi. Ajenda ya pili ikawa ni kutetea rasilimali za taifa. Kutetea rasilimali za taifa. Wakati huo tukatathmini, tukaona nchi yetu imejaliwa rasilimali nyingi, ikiwemo madini na rasilimali nyingine nyingi, misitu, maji na rasilimali nyingi, lakini Watanzania ni masikini. Kwa tukasema ili kupiga vita umasikini wa watu ni lazima tutetee rasilimali za taifa ziweze kutumika kwa manufaa ya walio wengi, na iwe ni moja ya ajenda kuu kabisa za kisiasa za chama. Na ajenda ya tatu ikawa ni mabadiliko ya mfumo wa utawala wa nchi. Kwa tukasema kwa mfumo wetu wa utawala uliopo katika nchi yetu hivi sasa, Tanzania haiwezi kusonga mbele kwenye hatua za kimaendeleo. Kwa tukasema tunataka mabadiliko ya mfumo wa utawala, na ndani ya hii ajenda ya mabadiliko ya mfumo wa utawala tukawa tunadai katiba mpya, tunadai vile vile kubadilishwa kwa muundo wa utawala wa nchi na kuanzishwa mfumo wa utawala wa majimbo. Kwa hiyo ikawa ni ajenda ya kudai mfumo mpya wa utawala, na chama kizima tukakabidhiana majukumu hayo kwamba tujikite kwenye hizi ajenda. Kwa hiyo baraza la vijana likawa limeshaanzishwa, lakini kwa kuwa tuko bado hatujafanya uchaguzi wa vijana, baraza bado likawa linaendeshwa na mkurugenzi wa vijana ambaye ilikuwa ni mimi. Tukaendelea na utaratibu huo wa kuliongoza baraza likiitwa tayari Baraza la Vijana la Chadema, lakini kauli zikiwa zinatolewa na mkurugenzi wa vijana, matamko yamesainiwa na mkurugenzi wa vijana. Tukaita mkutano mkuu wa vijana wa Chadema kwa ajili ya kuchagua viongozi wa vijana wa Chadema, lakini kwa bahati mbaya mkutano ule ukavurugika. Kwa hiyo hatukuweza kupata viongozi kwa sababu wapo ambao walinaswa miongoni mwa waliokuwa wagombea walikuwa wameshiriki kwenye kutoa rushwa. Ni historia mbaya, lakini ni historia ambayo kwa kuwa ni historia ni muhimu tukajifunza kutokea kwa hiyo. Kwa uchaguzi ukavurugika, uchaguzi ukavunjika na uchaguzi ukaahirishwa. Kwa nikapewa tena jukumu tena la kuendelea kuongoza baraza la vijana. Sasa wakati huo, kwa kuwa tayari kulishaanza mchakato wa mimi kutoka kwenye uongozi wa vijana, nikawa nimeshateuliwa kuwa mkurugenzi kwenye kurugenzi nyingine mbili. Nilikuwa mkurugenzi wa habari na uenezi na vile vile nilikuwa mkurugenzi wa mambo ya nje ya chama. Kwa nikalazimika kushikilia kurugenzi tatu kwa wakati mmoja, na mpaka pale tulipokuja kufanya uchaguzi na hatimaye akaja kupatikana mwenyekiti wa vijana John Heche na timu yake. Na safari ya baada ya hapo ya maendeleo ya baraza la vijana la Chadema na transition ilizofuatia baada ya hapo, naamini kama ni safari ambayo kwa kuwa ni mambo yaliyotokea miaka ya karibuni, vijana wengi mnaofahamu nayo, lakini kama kutakuwa na maswali mahususi nitayajibu wakati najibu maswali. Kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu nikavisema kuhusu baraza la vijana la Chadema ambavyo kizazi cha sasa cha vijana ni ombi langu kwenu kwamba ni vizuri mvishikilie kwa nguvu kubwa sana. Cha kwanza ni juu ya kauli mbiu ya baraza la vijana la Chadema kwamba vijana ni nguvu ya mabadiliko. Vijana ni nguvu ya mabadiliko. Hii kauli mbiu hatukuipanga kwa nasibu tu kwamba kwa kuamua tu kwamba tuichukue hii kauli mbiu. Hii kauli mbiu tulichukua kwa kutathmini kuhusiana na sifa za msingi za vijana na nafasi ya vijana katika taifa letu. Kwa hiyo tukagundua kwamba vijana kwa Tanzania wana sifa kuu tatu. Ya kwanza, vijana wana nguvu za kimwili.
Ukilinganisha na makundi mengine, watu wazima wa rika la kati au rika la juu na wazee, vijana ndio kundi ambalo kwa kweli wana nguvu kubwa sana za kimwili. Tunaamini kwamba hizi nguvu za kimwili ni nishati na ambayo ikitumika vizuri kwenye mapambano ya kisiasa, hii ni nguvu kubwa sana ambayo inapaswa kutumika kama tunataka kufanya mapambano ya kweli. Kutumia nguvu ya ujana ni jambo muhimu sana katika mapambano. Kwa hiyo ni nguvu ya kwanza tuliiona, na tuliona kama ni sifa ya vijana. Nguvu ya pili ambayo tuliiona kwa vijana ni nguvu ya wingi. Tuliangalia demografia ya nchi yetu, kwa maana ya muundo wa idadi ya watu katika taifa letu, kagundua kwamba kwa sehemu kubwa nchi yetu ni watu wenye rika la vijana. Ukichukua wakati huo tunafanya tathmini, wakati huo tunaanzisha baraza la vijana walikuwa ni 65% ya nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo unazungumzia watu wengi kwa nguvu kazi na watu wengi kwa idadi ya wapiga kura, na hii hali haijabadilika hata sasa, na sio Tanzania tu, katika nchi za Afrika vijana ni wengi kuliko makundi rika mengine katika jamii, na hali hii kwa Afrika itaendelea kwa miaka mingine mingi mbele kidogo. Nasema kwa Afrika kwa sababu yako mataifa duniani na yako mabara ambayo idadi ya vijana imepungua sana ukilinganisha na Afrika. Ukienda bara la Ulaya, wazee wameanza kuwa wengi sana, wakati ambapo sisi Afrika vijana ni wengi sana, na hii hali itaendelea kwa Afrika kwa miaka mingi kidogo mbele, mpaka hili rika lote la vijana wa Afrika litakapokuwa wazee, ndio pengine piramidi la idadi ya watu Afrika itaweza kubadilika. Sasa hii idadi ya wingi wa vijana ni nguvu ambayo ikitumika ni silaha ya hali ya juu sana katika mapambano. Nashukuru katika siku za karibuni nguvu hii ya vijana imeongezeka kiwango kikubwa zaidi katika kuwa mstari wa mbele. Sasa hivi tunazungumza mapambano ya kisiasa katika nchi yetu kuongozwa na kundi linaloitwa Gen Z, ambalo bila kuchukua tafsiri finyu ya Gen Z kwa maana ya kundi dogo la vijana wadogo, hii nembo ya Gen Z kimsingi inabeba tu utambulisho wa vijana katika mapambano. Kwa vijana sasa wameanza kuchukua nafasi ya kuwa mstari wa mbele kwenye mapambano na kuitumia hiyo nguvu ya ujana ya uwingi katika mapambano, ambayo ni jambo kubwa na ni jambo muhimu na ni jambo ambalo linastahili kuendelezwa. Lakini kuna nguvu ya tatu ya vijana, nayo ni nguvu ya ubunifu na uthubutu. Vijana katika makundi rika yote ukiyachambua, kundi la vijana ndio kundi ambalo kwa kweli lina ubunifu wa hali ya juu na lina uthubutu wa kufanya mambo kwa kiwango cha hali ya juu sana. Na katika kundi hili, pamoja na kuwa vijana wenyewe wanatofautiana, ndani ya vijana wenyewe kuna marika mbalimbali, kuna sehemu ya rika la vijana ambalo halijamezwa bado na majukumu makubwa ya kifamilia. Kwa sababu haijamezwa na majukumu makubwa ya kifamilia, liko tayari kuchukua riski kubwa sana ambazo pengine makundi mengine yana sita kidogo kuchukua. Sasa hii nguvu ya ubunifu, na ubunifu huu unakwenda mpaka kwenye kukumbatia teknolojia, ni mtaji mkubwa, ni nguvu kubwa ya kuwezesha mabadiliko, na ndio maana tukasema tuchukue kauli mbiu ya nguvu ya mabadiliko. Nashukuru hii nguvu vile ya ubunifu hivi sasa inaanza kutumika kwa kiwango kikubwa sana, wakati ambapo nchi kuna udhibiti mkubwa kwenye maeneo ya matumizi ya vyombo vya habari vya kawaida mainstream, mitandao ya kijamii ambayo ni kielelezo tu cha ubunifu wa kimataifa, ubunifu ambao vijana ni rahisi zaidi kukumbatia. Imekuwa ni mtaji mkubwa sana wa kisiasa, mitandao ya kijamii, na mtaona kwenye mitandao ya kijamii vijana ndio wanaotawala zaidi, na hili sio jambo la kushangaa. Ni kwa sababu vijana wana sifa ya ubunifu na wana sifa ya uthubutu, kwa ni wepesi kukumbatia teknolojia mpya.